Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby kati ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka Simba, ambapo siku ya jana tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba waliweza kuzuiliwa kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi ya mwisho ili kuweza kujiandaa na mchezo husika. Lakini kwa mujibu wa taratibu na taarifa ambayo Simba waliweza kuitoa siku ya leo, waliweza kusema kwamba Simba imesikitishwa na kitendo ambacho Yanga wameweza kukifanya kwa timu hiyo kushindwa kuruhusiwa kuingia kwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kufuatia ukiukwaji huo wa taratibu za mchezo, Simba haitoshiriki mchezo husika na haki zote zimehifadhiwa. Simba inahimiza kuchukuliwa kwa hatua stahidi dhidi ya wahusika wote wa sakata hili. Hii ni taarifa ambayo iliweza kutolewa majira ya jana saa 7 usiku, ambapo kwa upande mwingine Simba waliona hawajatendewa haki mara baada ya kuzuiliwa kwenda kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa taarifa, watu wengi wanatamani kusikia, je, mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga utakuwepo leo? Kwa sababu ikumbukwe sakata hili limekuwa ni kubwa sana, hususan kila mtu anaona siku ya leo ni siku ya kupata burudani. Why tusitazame mechi ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club? Sasa kwa mujibu wa kanuni na sheria zinazosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania ni kwamba kupitia bodi ya ligi kuu Tanzania bara wameweza kufunguka kuhusiana na issue hii, mchezo huu kwamba siku ya leo utakwenda kuwepo pale pale, ambapo taarifa inasemaje? Inasema hivi: sakata la Simba kugomea mchezo dhidi ya watani wao Yanga limechukua sura mpya baada ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB kutoa tamko kwamba mechi hiyo ipo pale pale kama ilivyopangwa. Mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania Steve Mnguto amesema licha ya Simba kudai haitaleta timu, mchezo huo upo pale pale, huku akiwataka mashabiki waliokata tiketi kujipanga kwenda uwanjani. Matukio yote tumeyasikia, tunayafuatilia kuanzia hatua ambayo yalijiri. Kuna ripoti za awali tumeshazipokea kwa wasimamizi mbalimbali na tunalifanyia kazi. Kwanza ni watoa wasiwasi mashabiki wa soka na wadau kwa ujumla, mchezo upo pale pale kama ambavyo kalenda yetu ya soka inavyosema. Hakuna mabadiliko yote, mashabiki wajipange kuja kutazama mechi. Huyo ni Steve Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania bara, akifunguka leo kwamba mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga upo pale pale. Hata ukiangalia kupitia peji mbalimbali za bodi ya ligi kuu Tanzania bara wameweza kuposti mchezo huu na kuandika Kariakoo Derby Machi 8, 2025 Benjamin Mkapa kuanzia saa 1:15 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa watu wengi wanajiuliza mara baada ya bodi hii kuweza kutangaza ratiba hii, je, Simba watakwenda kucheza mchezo huu? Kwa mujibu wa kanuni na sheria zinavyosema, Simba ni lazima atakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu iwapo Simba wakishindwa kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi kuna uwezekano mkubwa wakaweza kukatwa alama 15, au kwa upande mwingine Simba kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufungiwa michezo mitatu, au Simba wanaweza kupigwa faini kuanzia milioni 5 mpaka milioni 10, huku Young Africans wakipewa alama 3 na mabao 3. Kwa hiyo ni lazima Simba Sports Club waende katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo, licha ya kutoa taarifa kwamba hatoshiriki mchezo. Pia kuna kauli ya Clatous Magoli inayosema kwamba waliohusika kuihujumu klabu ya soka Simba hapo jana, basi wote wanatakiwa kuadhibiwa, la sivyo Simba hatoshiriki mechi yote kwa sasa katika ligi kuu Tanzania. Lakini bodi ya ligi kuu kupitia Steve Mguto anasema kwamba mchezo wa mpira upo pale pale. Kwa msimamo wa mamlaka za soka nchini Tanzania kwa maana TFF na TPLB ni kuwa mechi ya Simba na Yanga ipo kama kawaida. Mwenyekiti wa TPLB Steve Mguto ameweka wazi kuwa mashabiki waende uwanjani. Kwa mantiki Simba kutokea uwanjani kwa ilivyo ni kuwa Yanga anapewa ushindi. Kwa Simba ni lazima
aende katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na habari za ndani kabisa, kulikuwa na taarifa zikisema kwamba Simba walivunja kambi hiyo jana, lakini taarifa nyingine leo zinasema kwamba bado Simba wachezaji wake wapo kambini. Lakini ndio hivyo, kwa mujibu wa Steven Mguto ni kwamba kamati ya saa 72 kwa sasa imeanza kulichakata swala hilo, na moja kwa moja watakwenda kutoa hukumu kwa wale wote ambao wamehusika, lakini kwa sasa mechi ipo pale pale.